pesa. Pesa, pesa, pesa. Asante sana, asante. Pesa. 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 Huyu mama yako, pesa. Support. Ah, bahati ndio pesa. Wacha kusumbua sababu ya 20 wewe. Kama unaenda kufikiria kwa nini ulitoa kidogo kidogo jana na sasa. Ndio. Sawa, natoa 30. Haya, haya kwa kwa. Ah, hai kwa. Tunaiona kwanza watu wanatoa inaonekana wengi hapa. Sasa ndio hata unanga namba yake acha nimwekee kwa namba yake direct. Ndio hiyo ni namba yangu. Sasa wewe unje kupiga kelele. Wewe unajua wewe umefanya hata ni approach naingia kwa account ninatumwa direct na bank direct sasa hivi. Watu waendelee kuja na pesa. Huyu anang'ang'ana. Kujeni kujeni wala kuja. Toa pesa bwana. Haya, Bahati, pesa iko wapi? Namtumia kwa M-Pesa. Unasumbua sana. DJ azime muziki by the way. Hatuna haja na muziki. Sisi wote tunati hiyo sauti hiyo sauti kigonga. Eh? Bahati tunangojea pesa. Vita hapa ni ya kutoa pesa. Vita hapa si fiziko. Vita ni ukitoa 30 hata ndaweka hiyo 30 ama ukitaka wewe rusha nikuoneshe pesa. Leta pesa. Weka pesa. Game ya pesa Bahati. Wewe uko Gor Mahia, mimi niko Manchester. Naongeza mambo Bahati, naongeza hiyo pesa yako ndio niongeze yangu. Na hatuna haraka event. Watu walikuja ku support Mr.Seed'S, si ndio? Bas, Bahati tunangojea pesa. Na hiyo